mazingira. Oya, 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 oya. Eh, wazi? Kwa sana. Siku mingi? Ah, kabisa. Naona tu ni kazi? Eh, mimi niko kazi manze. Ah, sasa hivi naishia hivi hivyo studio. Kuna ingoma nimetoa juzi. Kuna kufanya video hivyo. Na kwa Ushaenda international. Eh, nikuuliza. Muziki nakupeleka aje lakini? Ah. Ile ngoma nilitoa ya kwanza ilipeanga ka 5 views. Si mbaya. Aya unacheka. 5 views. Si mbaya. Ni shoot video la pesa ngapi? Yule kumaanisha, wewe usijali kumaanisha kuna watu watano walibambika na show yangu. Like so walibambika na kile. Sasa unasikia hiyo ngapatanga 5 views. Hii nyingine nikaekelea paka hivi kachezea kamia siku mbili tatu hivi sijui nani alishare. Wa do you thou? Thou mbili thou tatu thou ine. Cheki sisi sijui kwa 37. 37K? 37K mtu wangu. Maheni. So saa hizi, hey, doko hulia. 37,000? 37K. Nguanji. Sisi saa hizi, naenda jikoni nataka kutoa ingine. Noma sasa. Nimejia mimi sasa. 37,000 views. YouTube imekupea pesa ngapi? Ah, misa yulijua hizo maawa, sindizo sasa nachezea, sindio mana sisi naenda kwa studio na roga, na kwa bila kumana yekelea saa hizi, ah, mutati. Sasa baru wafanya genge, tunama wana kufanya kikosho genge. Sijali, nafikia kigot. Lakini wani msanii nika utaenda kuchukua nini zangu. Content yako, sinuja mi ni mtu wa genge, sasa ni mtu wa kigosho. Nachukua kigosho. Unajua mi naza kupea idea. Kaa gani? Naza kupea idea. Una saa hizi, ukifanya ngoma. Una squeeze, unajua TV squeeze haitezi mangoma sana. Haitaki hata uwe na budget kubwa. Tafuta mtu kama Munga Eve. Haido mwingine ndo nani? Niko na Sikioko wa kufanyia interview. Alafu. Uta blow up. Wewe uone kila ametengeneza hadi manzi wa Kibera saa hizi. Saa hizi si manzi wa Kibera, saa hizi ni superstar. Uko sure? Hai, shua ama shua shua. Uko na ngosi zake? Namba yake. Yeah. Siwezi kuwasa kuna mwili wangu, hakuna kitu anaga. Eh. Kwanza nimvutie tenzi. Unamuuliza? Kwanza nimuuliza. Sasa sasa sasa. Sasa hapo imagine saa hizi manzee Morio. Saa hizi like kamegonga kaa 1M. Tunaomoka. Tunahama. Na sasa unajua mimi mziki wangu isipolipa, nitakuwa maneja wako. Ukweli? Ah, wazi. Oya. Zadi. Niaje? Eh, chukua hapa na mwili wangu, ule msanii, ule ni bangu ule msanii. Eh, ule mkorino ule wa kikosho ule. Eh, alikuwa ananichomea bro. Sipi chomea isi ni ukweli. So, eh, alikuwa ananiuliza kama uko na namba ya Munga hivi. Eh, tutumie. Eh, anataka kufanya ka interview hivi. Eh, sai, tutumie. Na niko na Sikioko, niko na Sikioko. Eh, na niko na Sikioko wewe nayo. Eh, si tusukumie bado. Ah, basi hivyo. Ah, hiyo hao wili wametosha. Hata kina commentator wana ama views. Ai wewe kama this is kuzika na shika angalika 100 alafu cheki mtu wa maana sisi tu ni Munga hivi eh na tomba na na you 18k 18k nani eh sabi fa sita kitu kwa imeshaisha acha acha hizo huyo boy unajua like nataka hiyo unajua watu unakujanga kuangalia ujinga wako nayo sasa tukue na yeye mimi na yeye eh nakuambia nitachachisha acha na Vincent kwanza ah. Wewe fanya aje? Nifika studio. Mimi nikatuma, mimi nikatuma mistari zangu hapa kidogo. Si ukuje manze unipe hapo ka backup uchachishe na nini na unaona? Wajua mimi nimeona aje. Wajua siku hizi wasema wanafanya aje? Wanafanya manini? Makava. Makava za mangoma. Okay. Mimi naona aje. Kuna ngoma ya nani mpya? Hii ngoma ya Nyashiski mpya. Ni ndio aje? Sijarada nimekuwa. Hii ngoma ya Nyashiski mpya. Kuandika. Sasa mimi naona aje. Nitumie shortcut. Wewe unatumia Munga hivi unataka kutumia shortcut. Nifanye remix ya Nyashiski. Hii mama, wewe ni mwenyeji, nito wazi? Na nikulize, na sisi kia takubali. Acha na huyo, unajua sasa hii ni gengeton. Sasa nifanya remix yake na, kama wewe ni kienyeji, wewe ni kienyeji, kama wewe ni kienyeji. Sio unajua yake niendaga, kama wewe ni mwenyeji, mimi nataka wangu hiyo, nini? Kienyeji. Au nifanya nini? Nijifunze shenga. Shenga bete? Hiyo shenga bete, hiyo. Lakini sasa nishajua zinakaa mbini hivi. Na kuimbe tet, na kulombo ndo. Sasa hiyo kwanza ikiisha tu ni hivyo. Nikishashika hiyo hiyo sheng na hii ngoma. Ni hivyo. Mimi ni superstar. Na uone kanya sisi kia ta kulombongoto.
Zaini nikusema nini? Atakupiga mangoko. Aezi. Anakulomba ngoto, atakupiga mangoto. Acha na yeye tufanye ndio hii kujaribu. Eh, Muri unaharakisha manzi. Aki unafanya saiki ishe. Niambie manzi. Wewe, wacha wakimtumia namba ya nani? Ya Munga hivi ndakuja. Sitaka mimi hapo studio tutaonana. Na make sure shinda tu hapo. Eh, sasa tutaonana. Utakuwa manager wangu wewe ukiendelea na huyu mchizi. Wewe usiana na kwa maneno huyu. Watu wa kibosho hawa. Hawa sisi watu wa bangi. Lakini mimi yangu lazima ihite. Kama namba nono, walishoot, walienda wakarecord ngoma na simu. Eh? Alafu wakashoot video, wacha video watumia nini. Na video wakashoot na simu. Mimi nalikuwa na pesa. Hiyo lazima itahiti. Hey, hello? Eh, Munga hiyo? Ni aje? Eh, ni Mirako. Eh, Mirako Kiana. Eh, nilikuwa nakuuliza aje. Eh, nilikuwa nataka interview. Itakuwa aje? Eh, niko na ngoma moto. Moto! Niko na ngoma moto kabisa hapa hivi nimetoa. Eh, silikuwa nataka ukamu nifanyie interview hivi. Eh. Ah, manzi mimi sina ka kitu. Eh, lakini siwezi kosa ya chai. Eh. Ah, sawa basi. Kesho. Ah, sawa manzi, sawa manzi, manzi. Utakuwa umenyokolea mbaya mbaya. Eh. Eh, zina eh. Ukumbuki zina? Mirakokiana, mirakokiana. Eh. Sawa basi kabisa kabisa. Ah. Wakigosho. Wakigosho. Leke. Ugoaje? Eh, piki. Ndoka studio. Eh, wadi kuliza. Yeah. Sasa nimekuaje? Ah, imekuwa moto moto. Nipe mistari. Ai, sini ni wewe. Ai, nini? Sisi wote tunafanya zimbili ya kufanana. Shafanya, tutafanya. Twende. Eh? Ni mwatani yo nyedete. Yo nyedete para. Kuriguru ni kimoto. We mwatani. Eh, para. Tori. Ah, tosha. Hiyo ni hizo. Wewe ndio unataka madansa. Nikwambia. Wewe pia ni dancer. Kabisa. Sasa basi mimi ndio nakuambia hizo live. Hiyo ziko poa. Kabisa. Unajua uzuri wa kikosha ni nini? Nataka unaimba mambo ya shida. Basi unasikia afu naambia watu mambo ya mbinguni. Kwenda mbinguni? Si ndio. Ukoshwa kuna mbinguni. Lazima mwambie kwanza wa Kristo. Wakisikia mambo kuna mbinguni. Hiyo lazima. Mama anasema kwa Mungu alafu huko ni parapara. Alafu unajua parapara ni paradise. Nani anayekwenda mbinguni pale? Kila mtu anakwenda. Ile mashine iko huko manze? Sawa, hata story mingi. Hata story mingi nikwambie. Sio bonga na Munga hivi. Anasema anakaa kesho. Kesho? Eh. So kesho wewe udungie tu vizuri tuchape hivi. Ai, mimi naenda tu hivi ki freestyle yangu kigosha manze. Wewe uko tu sawa hivi. Ah, mimi kwa vipi? Sasa mimi wacha mimi niishie hivi. Aha. Na nione boy wangu hapo hivyo. Wacha Munga hivi amesema lazima tumtonee kachai. Eh. Wewe unataka kana kama nichwania mimi. Ndio makai kuitisha kachai. Eh, lakini unajua natoka kokote ya kuja hivi na niwaje sasa nisaidie. Eh, haraka nje. Unajua mafuta imepanda. Unajua mafuta imepanda. Tutafuta kama ni ya senki ya kama, si ndio? Sasa mimi nitakutana hivyo na kina Jonte. Tunaona maisha. Sawa basi. Sawa tuonane. Kwa freestyle boy. Kabisa. Eh, ni aje msanii? Ah, ni aje. Mawazo bana, nini unawaza? Mimi kwani wa Kenya mnatakaga nini? Nimefanya ngoma, nimeshoot ngoma, nimefanya promo, nimetumia Munga hivi. Imagine saizi niko na 50 views. Na saizi unajua ngoma yangu iko na miezi ngapi? Iko na miezi 4. Imagine miezi 4 ngoma yangu iko na 50 views. Kwani mnatakaga nini? Sike just jalipa. Sike hadi manguo na dunga ni za promo. Hawakulipi. Hakuna kitu nafanya. Manga ni hadi kia tulivaga na smart bado ndio niko nayo. Sike hadi vile imetapa. Sasa wewe unasema ni hit na hata usikizagi ngoma zangu. Hakuna kitu legit. Kuna sababu watu watoe ngoma legit hata msikizagi. Unakuwa kana shida gani wa Kenya? Hapa yana ningezaliwa nikiwa Muganda mimi ama Tanzania. Za kanisa. Za kanisa nini? Hata hizo msikizi. Kama ule mwili wangu akikosha mkorino wa mumsikizi. Ako na 45 views. Bera ona debere yake. Geni sawa tu, haina issue. Hata mtu afadhali angezaliwa Tanzania. Diamond ana support huko kona hata hakuna kitu anaimbaga. Hmm? Hakuna kitu anaimbaga huyo msi. Sisi tunaandika mistari, unane studio. Kufanya ma promo, pesa yote nilikuwa nayo nimetumia pesa yangu. Yote, hakuna kitu niko nayo. Sija hadi mandevu sijanyoa. Sija kula siku tatu. Hmm? Una dimi yako bado inasonga. Hmm? Karibu hadi kihara sasa yaanze kunishika sasa hivi. Geni sawa tu, ni sawa tu. Ndasukuma tu ngoma ingine tu moja tu hivi ya mwisho. Hii sipo.
isipolipa hii naachana na usanii. Kapajoke kisagi. Hata kwa babangu akulangi visogoro. Wamanyimbo. Ebu fugua hii mlango. Ebu fugua hii mlango sahi. Ni mimi naongelea sasa hivi ukijua ujalipa nini? Madhe pole. Ebu shukisha. Ebu toka. Lakini madhe unajua ni mimi unagoga. Madhe ni Ebu toka. Asa ni nini? Unajua sisi ni watu wa God, tunapenda Mungu madhe. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. Aki madhe maombi yako na hit. Nika hapa, mimi ni Mungu. Madhe tu usinifungie nitakaa wapi? Aki ja God, hii ngoma haiendi. Hadi Mungu alichange na hati anaitwa ja. Hebu ja. Madhe. Uja God, fukuza huyu madhe. Enda kwa ja, enda kwa ja. Madhe, aki mwadhani jezo hii wa Ifrahemu kikwa God na githeru. Madhe. Aki yota nikute hapo pesa. Madhe. Walai wa Kenya, mumenitenda wa Kenya, niko inji juu yenu wa Kenya. Maito Wanjiru. Ano. Wala Kenya. Video ya kwa tendelea. Mtakati. Alisa, mtakati. Vira, sinimesini. Alafu najua, parapara huko ni para.